से को टोले गिया हाकुना अली गो सचे टोली चले हाकुनाली गचे टोली चले बापी डुजी विजे कुरी कंगिया मानी टुकाई गिया मापी डुजी नाभी जरा कुरी कंग मानी टुकाई गिया विजे कुरी कंग मानी टुकाई गिया जी तुम्हे शिंदा सा तुझे माफी रुझी तुम्हे शिंदा सा तुझे मेशवाला इस डॉक्टर हुसैन अलीमी साफी वाजिर फैजा Assalamualaikum tuan guan mabi di piama bana habari sama kaya masih ona dia fia makan dia umekuja 2020 na maja uwe mwaka wa faraja neema zidie mia nishahura zetu baba mapinduzi Zanzibar sasa 57 miaka imetimia mapinduzi Zanzibar ndio yalotupa nuru nchi ikawa shwari wenyewe twajivunia vigelegele kina mama akina baba nguruma vijana musenyuma assalamualaikum yote mulofika humu namuachia jukumu kila sonitikia maamkizi ya fahari tena ya Kizanzibari Rais Subalheri Halimana kwa mkia makamu wa kwanza shikamo makamu wa kwanza shikamo na kwa mkia mama mkono kifuani mwa marhaba na ngoja kweli leo ndio leo na rais kaja mbio kwenye ufunguzi huo sote tumeshuhudia shamra shamra hizi sherehe za mapinduzi 57 timilizi miaka imetimia moja ya faida zake amani ifahamike Zanzibari nchi peke kwa amani yasifiwa faida nyingine ni hizi tumepata kiongozi rais wa kipya kizazi Dr. Mwinyi Shangiria toeni vigelegele Dokta Mwinyi asikie tuko naye yule pale mtendaji namba mia niingie kwenye lengo la ufunguzi wa jengo ulianza huu mpango Agosti 2019 jengo bila ya kusita Novemba iliyopita ZSSF tupata wenyewe kukabidhiwa agizo la serikali la kujenga jengo hili ni kufanya kila
محلی اوسون گفو کنجام آفیسی اکی از زمان یفیم یا دولی کن چوکی بنانا بنانا های توشی کتنیم تو همو کندو کسی رو با مستف شیلی بابا یکمو آلی لی بابا اگیزو اکمی تو هم زیدی اسی اسی افو بیلا محالی اگیزو لی کبانی نیو جنگو لیتو هیلی بیپیو تو دی فرابیا جنگو لاغورو فاچاتو میشنی کلا کیتو زیدی اسی اسی افو مفوکو ایتو اینیو ایتو لیاموا chini kabisa nafasi zile zote ni ofisi tufanye kazi kwa ufanisi bila tabu na uvia ghorofa ya pili na ya kwanza kitega uchumi tumewekeza watakaojitokeza kukodisha watapatiwa ghorofa ya tajana ghorofa ya tatu unaitaja ina viwanda kumi na moja ambavyo vitaleta tija tutakapovitumia sifa nyingine zilizomo CCTV ilimo yangaza yaliyomo kila linalotokea na lifti iliyoko twenda na mpururuko mara uko huko nyuenda jikutia hatuko sawa binadamu kwenye mahitaji maalum wamezingatiwa humu rampu wamewekewa fensi tumezungusha haki yenge ni ya kutosha jengine la kufurahisha kibanda cha muziki mapya huduma ya wifi viyoyozi AC joto ndani halikai na fenicha zinavutia jengo letu safi sana ramani imepatikana nzuri imeendana na kiwanja imetulia mjenzi atambulika ni mzanzibari hakika quality building contractor ndio walotujengea msimamizi kafika ni Across Africa nikamaliza haraka bila ya kusuasua haya ndio maendeleo kwa Zanzibari tutakayo sote tunasema ndio Zanzibar mpya taifurahia kiwanja chetu wenyewe ni haki tufurahie jengo letu lote oye kila sekta limetulia ndio rais wetu wewe mimi ukajamiwe kukungoja usifiwe umekuja shuhudia mheshimiwa rais tunakupongeza sisi kuja kuungana nasi shughuli ni kwa pamoja pongezi zetu stahili kwa makamo wote wawili wa kwanza naye wa pili heri tunawatakia dua zetu kwa Manani ziende kwa Dr. Shein ambariki Rahmani kwa alichotuachia waziri wetu wa fedha fedha zetu kuzitunza hata peni haitopotea wizara ya fedha naisifu bodi na watendaji wa ZSSF Unguja na Pemba imesadifu harakati wamezoea mkuu wa mkoa aliyepo Matar Ibichi huyo hapo popote azungumzapo uwajibikaji ya uhubiria wilaya ya Chake mashallah
Cum pacea vos abangam Ceapa cazia siela lam Fatilia vitua mirua Nime fica caritama Tumu ampani carima Viongozi wetue mama yukumbu kwa nyoshea Na mwaka tulio nao Uwewa maendeleo Tena kwa kila uchayo Neaema kuongezea Umoja mshikamano Umeondoa minongono Tumekuwa ni mfano Maendeleo tazungumzia Nimefika kalitama Nimeye gani halima Nyote nalivya vyema Kasoro Dr. Mimi anikumbukia Niliyesoma utenzi Ndiye mwenyewe mtunzi Naendeleza ujuzi wa mwalimu Bidaya Dr. Mimi tuagane Tutaonana siku nyingine Hapa napisha mengine ratiba kuendelea Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi safi Mheshimiwa Makamu wa Kwanza Rais Zanzibar Maalim Seif oye Napa naahidi mbele ya Chama cha Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa Napa naahidi mbele ya Chama cha Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa Amani na utulivu tulobarikiwa Kama si mapinduzi tungeatoa wapi Napa naahidi mbele ya Chama cha Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa Mshikamano wetu tunaojivunia Kama si mapinduzi tungeupata wapi Napa naahidi mbele ya Chama cha Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa Mapinduzi